Wakazi wa eneo la Upper Matasia, Kajiado Kaskazini, mapema leo walifanya maandamano wakilalamikia kuharibika kwa barabara ya kilomita 4 inayotoka Maasai Road kuelekea Silanga, na ambayo wanadai kwa zaidi ya miaka mitano wamekuwa wakiahidiwa kuwa itajengwa bila ya ahadi hizo kutimizwa. Wakazi hao sasa wanasema kuwa walielezwa na serikali kusongeza ua zao mwaka 2018 kumpa mkandarasi nafasi kuitengeneza, ila hakuna lolote ambalo liliweza kutekelezwa. Anasema kuwa hali hii imeathiri hasa watoto wanaoelekea shuleni na magari ya ambulensi yanayosafirisha wagonjwa. Kwa sasa wameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana na kujenga barabara hiyo inayowafaidi maelfu ya wakazi. Kwa hakika tufanyangi kazi kwa sababu ya hii barabara. Every time kuna vumbi, customers wakiona hivi hawakuji. Watoto kila saa tunapeleka hospitali, tunashindanga huku na mask, homa kila wakati, hatupumui kwa sababu ya vumbi. Tunaambiwa tu, alafu tunagoja mwaka nenda, all the time. So we have never had any good reason why this road cannot be made. The road was more trouble before, until last month when a contractor contracted by Kura came and poured black cotton soil. So initially it was bad, but not as bad as it is now. We are addressing the Kenya Urban Roads Authority officials to come and listen to us and hear our cry. Our Honorable Murkomen, the CS for Roads, please hear us and do something.